From now to this generation that passes to another generation. Kogwo tugiuga nituranjivunira kumenya tondu nituahota kuruga na bado ni kindu tugutwara to the next generation. Kana agenda ito in short igiuga ni culture ndigakue. Tugutiga kinya handu ati culture ndikuririkanwo ringi tondu ati nituathomire tukimenya githungu tukimenya maundu tofauti tugicoka tukioya the western culture tware. Kogwo agenda ito ni ati culture ito ithi na mbere na kuririkanwo to one generation to another. Turakora airitu ni marathii njaga na korwo no tuhote kumaririkania uria twathomithirio from before ungikora kimikirire kimirire nginya aike ito marahika makaruga indomi makarugira athuri indomi ugukara riu maririkana uthuire ni mekuruga ngwaci na kimikirire koguo culture ito ni tugucoka tumitwarithie mbere. Okay,
kila siku jama jama na kadhalika na etc. Mshawe nilivundua mimikari nikienda kazi, unaingia mta na rudi mbaya kama matatu. Mimi narigi leti, wewe ni jenjarati, wewe ni kolomba pia kutumiwa na kila wa Dennis Moremi Mochi na tuko hapa siku ya leo sababu ya male community. Tuna represent the male community. Kimeru, sababu squeeze mambo ni kama ina change, the culture is still eroding. Saizi tuko modern, vitu mingi ni modern saizi. So at least tunajaribu kupractice ile kidogo tunakumbuka, ile kidogo tulikuwa tunafunzwa kitambo. Hatu practice kila kitu sababu saizi ni hard kidogo sababu tuko modern, vitu mingi zina change. So tunajaribu chenye tunaweza na chenye kilikuwa kina happen kitambo, ndo tuna at least kujaribu kidogo. First of all, kacha lazima iheshimiwe. Na kacha inasaidia sana kuleta watu pamoja. Kacha pia ndo inatusaidia ku maintain peace and order kwa community. Sana. Siku za usoni vijana ndo mambo ya zamani sana ni kama wanasahau. So tungewaomba sana at least muweze kuwa mnahold events kama hizi, ndo vijana waweze kujumuika pamoja, ndo waweze at least kujikumbusha kitu ilikuwa inatokea kitambo. Ndo kacha tusikuje kusahau mambo sana yenye ilikuwa inatokea kitambo. Yeah.
I'm representing Northern culture. Okay, first of all, I thank Embu College for, let's say, bringing this cultural day to, let's say, us ladies to learn. Maybe some of us ladies don't know how to cook. So, when others cook, others will see and they will know how to cook later for themselves or for their husbands. Okay, when we are preparing this, you know, a girl child comes from mom. Mom teach a girl child to know how to cook or to be a future wife. So, in here, we started cooking, let's say, some of us, we don't know, but we cooperate with the rest. Like we cook kita as our northern chapati, let's say chapati, but it's a mixture of maize meal and unga ngano. So we cooked it and it is, as you see there, it is flat and big, isn't it? And it is very delicious. So here we learned it, and also I see our lecturers testing and they see it good. So we thank you so much for bringing this culture so that some of us will learn it. Thank you so much. Yes, Minaito Osman. In northern Kenya, Minaito Osman. Osman de Morocco. Ini chakula ya northern Kenya. Consist of rendile, gabra na borana na Somali. So wanatengeneza pilau, hanjera, ama khita. Vitu kama hizo ndo tunatengeneza hapa. So tunakaribisha kabila zingine hata waonje ama waone. Ile pia tu interact na familia zingine ama tribes zingine. So tunawakaribisha muonje at least hata tuone chakula yetu. Sisi kama northern. So ni khita iko hapa na pilau na mboga. Ndio maana tunakaribisha watu wakuje, kila mtu, kila tribe zote wakuje waone chakula yetu. Tunawakaribisha tukule pamoja, ile tuinteract pamoja, ile ulete hiyo ilete umoja. Aye. Agolo. Sisi tulitengeneza hii chakula as a northern people. It consists of marendile, gabra, borana, then tukachagua chakula yetu. Tulipika nini mboga na anjera. Anjera huwa tunaitanga kwa lugha yetu kita. Kwa sisi, tunakuanga northern, as in tuko na diesel yetu ya kutengeneza chakula. Tulipika kwa kuwa nini, kwa kuwapendeza na kwa kuleta sisi sote pamoja. Jina naitwa Michael Parmoya Laka, nimetoka Kajado upande wa Loitoktok. Na kwa swali ambalo leo uliuliza saa hizi, sisi kwa kimila yetu, kimila bado iko na bado tunadumisha mila yetu kama Wamaasai. Kwa vijana, mila bado iko venye tulikuwa zamani. Kwa siku ya leo cultural festival, sisi tumedumisha mila yetu kwa kuchinja na kudumisha mila kwa kunywa damu na kuchoma nyama vizuri venye inafaa, na tukafuata masharti yenye napaswa tufuate tukichinja mbuzi. Kwa huko nyumbani tunakuaga na gathering ya vijana na tunaendaga huko porini. Unapata tumeenda porini, tunapanga tuseme leo tunaingia pori fulani. Hiyo unapata wakati wa kuna stages, kuna ile stage unatoka unafanywa tohara. Kishafanywa tohara, kuna mahali mnaenda kama vijana, unapata unateswa, unapitia ile mateso venye
unapaswa upitie mateso ndio ujue mila ya Wamasai venye iko. Napitie mateso hadi ufike pale kwa tohara. Naweza himiza kabila zingine, mwacha mila ni mtumwa. Tujitume kwa mila yetu, tusisahau mila yetu. Ndiposa pia tukuze Kenya ambaye tunaitumikia sisi kama kabila zetu zote 47 ama county 47. Nawahimiza tu tudumishe mila yetu, tusisahau mila, tusikubali kwa chishwa mila yetu, tudumisha kabisa. Naam. Ni supu tumeweka dawa. Kuna dawa mitishamba ambayo ndio hii. Hii ni dawa nzuri sana. Unaona venye natengeneza hiyo sasa ni kupekecha. Napekecha kama venye natengeneza uji ama kitu kingine. Ndio ichanganyike. Na hii supu imetokana kwa hii nyama. Hii nyama tunalishana kudumisha umoja wetu kama wasa. Mmoja anakata, anapatilizia wengine. Kisha patilizia wenzake, hii inamaanisha tuko na umoja. Nyasi kawuono batedo chiemo mopogore opogore koro gi message monya oro ne joma ni yudhe manoko ochamo ka sani wadhi election koro dao mang'eny ma ne timre last time kik nuore joluo ng'ere gi chamo rech koro ing'e ni joma chamo ano kodichieng ma kawuono en odichieng maber mar mor watedo gik machalo kaka rech watedo omena a lot kienyeji be nika kuo nika omena mochila chiela toweta be nika koro waneno gik mang'eny ma kawuono waneno ka Masai bo ong'ado rombo kacha ma gimadho remo aching' waneno kwamo wamor gi wetego koro jopiny un uneno na odiochieng' ma kawuono ha uuru ya uuru uneno nago ha dong wamorgo wamor koro odiochieng' ma kawuono ber kendo wan dwaro ni kamano gima kamano onego bedni timore kare pile ka pile kata seche ka seche. Miss Beryl, I'm doing social work in this school, Embu College. I'm so happy today. Today is the cultural day in our school. We've cooked a variety of food, fish, we've cooked ugali, omena, and mboga ya kienyeji, and we are so happy. We have celebrated. We just want to start eating. We have tested a variety of food from different communities, and we are so happy. They've really cooked, and we've tested the food, and we've learned something from these different communities, and for sure we have seen that oneness is something which is very good, and we really appreciate this school for this kind of function of maybe bringing people together, and we are so glad, we are so happy. Today is a very important practice. In fact, it should be encouraged in an institution like this, because for sure, if you see, it's so some similarity, and it makes students feel one and person. There is no difference. If Luos are one of the Nilots, and if you go to other Nilots groups like Kalanjin, Maasai, they also take
they will, you will find kienyeji is there. You will find the only difference is fish. The fish is similar because the sauce is not nearer to them. So this thing, they bring us, they show us a certain unity that exists between us. Yes. Yes, kwa majina naitwa Ojeng Johannes Ombok. Natoka kule upande wa Nyanza, Kisumu County. Na nasoma katika chuo cha Embu. Ninafanya diploma in information technology. Siku ya leo tuko na cultural day na ni siku ya furaha, na tumeweza kuandaa aina ya chakula ambayo tunapika upande wa Nyanza. Tuko na samaki hapa, samaki iko hapa, tuko na mboga ya kienyeji, tumepika omena na pia ugali ya kukula nazo. Okay, kwa majina naitwa Maria Mwinde. Hii siku ya leo ni siku ya utamaduni katika jamii. So as the coastal tume, like, ni siku yetu muhimu sana, tunajikumbusha mambo mengi kama kupika. Unajua kuna wale ambao huwa wanakula kwa mahoteli, mambo kama hayo. So hapa hivyo tutakuja pamoja, tunapika vyakula ambavyo ni vya nyumbani. And then pia kuna, like, tunafanya umoja. Wajua ile kila mtu akisoma, wajua hapo hivi shuleni kila mtu yasoma, yafanya tu mambo yake. So hivi, like, utamaduni watuleta pamoja. And then pia ule upendo, love. And then siku hizi wajua tuko generation tofauti. Umuhimu wake wa this kitu ambacho inaitwa cultural day ni, like, watu wanaelewa manufaa yake. And then siku hizi vijana wamesahau kabisa utamaduni wao, wamesahau kwamba unaona kama mimi nimevalia dera, si ndio? So watu wanafaa kukumbuka kwamba kuna mavazi ya kiutamaduni and all that. Na sasa this generation ya sahi, watu wamesahau kwamba kuna kuvalia vitu kama hizi, kuna kupika vyakula kama vya kitambo. Watu wameingia tu katika uzunguni. Watu wamesahau kabisa. Lakini at least tunashukuru kwamba tumekumbushwa. Tunashukuru sana. Kama pale vile wa Baluya tumeona, like, wanapika sima na kuku. So ni kitu cha, like, tumeonja chakula chao tukafeel pia it's very sweet, iko tamu sana. Hata pia wa Somali tumeonja vyakula vyao, pia na vyakula tamu sana. Taking shots at the enemy, I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots, they're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nons. You are not as tough as
guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart. I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, cause I'm great at that. Oh. Not as tough though. Don't wanna test your luck with me. I think I'm bad enough to see. I'm sick of all the bad thoughts, people who were have nots. You are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think I'm bad enough to see. I'm sick of all the bad thoughts, people who were have nots. I'm gonna go get some more.
Go ahead.